Lot Apparel Media. Yeah, hanging out with the man himself. Tupe intro. Kwa majina anajulikana kama DJ Shiti aka Kolengo Lebinyanyama kipenda ripa kutuma pengo. Kitukua Idris Imaro Sundwa laini na Bongo Mumbia mjukua sub chief shikanda sa wewe. Na niko na mtu mzima hapa. Mnataka niendelee ama niwaache? Endelea. Sitaki mniibie rights zangu. Noma sana. Thank you so much DJ Shiti for coming through to Hot 96. Keep it right here. Peace.